bahati mzuri na tufurahi, na hii ni furaha kwa kila Muislamu, si furaha yangu peke yangu. Hii ni furaha ya kila maamuma wa msikiti huu wa Masjid al-Aqsa, kwa sababu tulianza kampeni hii zamani sana na tukazifanya khutba zetu hatuzungumzi tena chochote isipokuwa ni tukajalia khutba zetu hatuzungumzi chochote isipokuwa ni Mungu. Kaa jana nuru ilichomoza na kilio chetu kikasikiwa, hatuna budi tumshukuru gavana wetu wa Mombasa Mheshimiwa Abdul Samad Sharif Nasser kwa kusikia mwito wetu. Tuliketi naye, tulimpa data zote, tukamfahamisha madhara ya Munguka. Mwisho kaunti ya Mombasa ikaamua kupiga marufuku Munguka. Haikuwa kazi ndogo, wala haikuwa kazi ya siku moja, wala msione kwa ilikuwa ni jana na juzi mpaka wakaelewa kweli Munguka sasa hivi wastahiki upigwe marufuku. Itakuwa ni wakosefu wa shukurani ikiwa hatutomshukuru Governor Abdul Samad. Lazima tumshukuru. Yeyote mwenye kufanya zuri tutamtambua sisi, na tutatambua kwa lema alolifanya. Hivi ndivyo Uislamu. Uislamu umetufundisha kuwa man la yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naamini ahitaji dua zetu zaidi, na kila tukimpa moyo kwa mazuri anapoyafanya, basi tutaraji atazidi kuboresha na mazuri yatakuwa ni yenye kupatikana. Hivi ndivyo Uislamu ulivyotufundisha.